الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuamsha leo tukiwa wazima. Wenzetu wengi wamekusha kufa, wengine muda huu ndio wanaanza maisha ya mwanzo katika maisha ya akhera, wengine muda huu wamehifadhiwa kwenye majokofu, kwenye baridi, wanasubiri ndugu na jamaa waje kuwafanyia fikra ili kuwasindikiza katika majumba yao ya makaburini. Mimi na wewe tuko hai, tunaona, tumuombe Mwenyezi Mungu atulipe kila laheri. Tumuombe Mwenyezi Mungu inshallah atusamee madhambi yetu. Amin. Na tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Amin. Na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie makaburi yetu yeje kuwa viwanja katika viwanja vya peponi. Amin. Lakini ni wajibu wetu pia kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad pamoja na ahali zake na maswahaba na Waislamu na ambao wanakubali kutulia kusikiliza. Sote Mwenyezi Mungu atulipe kila laheri. Ndugu zangu, muda umekwenda, ratiba zimeingiliana, kwa hivyo nakusudia kutumia muda mfupi sana ambao ndani yake utakuwa na manufaa. Mtu mmoja alikwenda mbele ya mtume Muhammad. Alipofika akamuuliza, ya Rasulullah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, lipi jambo gumu na gumu zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama mtu yule kisha akamwambia, jambo gumu ni kaburi na gumu zaidi ni kuliendea wakati una maandalizi ya kutosha. Jambo gumu ni kaburi, lakini gumu zaidi siku unaingizwa kuna maandalizi ya kutosha. Nani kati yetu hapa anayo maandalizi ya kutosha? Kwa nini mtume wetu Muhammad akasema jambo gumu ni kaburi? Kwa nini? Ndugu zangu, kaburi ni nyumba, lakini nyumba hii ni ya kuchimba, si ya kujenga. Kwa hivyo ipo siku, ipo utatolewa kwenye nyumba yako hii ya kujenga, hakika utaingizwa katika nyumba ya kuchimba. Lakini nyumba hii mlango wake ni mmoja tu, haina mlango mwingine. Mlango wake ni wa kuingilia tu, hakuna mlango wa kutokea. Yaani siku ukiingia humo utoki. Kuna watu wanaingia, jana wameingia, leo wameingia, jana wameingia, kesho wataingia, lakini kila anaingia humo atoki. Kwa hiyo nyumba hiyo mlango wake ni wa kuingilia tu, hakuna mlango wa kutokea. Lakini nyumba hiyo ina kisa. Nyumba hiyo ina adhabu, ina majoka, ina madudu, ina kila aina ya shari, na utakachokutana nacho humo hakuna wa kukimbilia, lakini pia hakuna wa kukusaidia. Sasa ndio maana mtume wetu Muhammad akasema jambo gumu ni kaburi na gumu zaidi ni kuliendea wakati huna maandalizi ya kutosha. Mwanadamu hawezi kujua thamani ya neema alionayo. Mwanadamu hawezi kujua thamani ya neema aliyopewa na Mola wake ila mpaka ile neema siku moja itakapotoweka mikononi mwake. Hivi leo nani anayejua thamani ya uhai? Nani? Nani leo anayejua thamani ya uhai? Anayejua thamani ya uhai leo ni mmoja tu, maiti. Maiti ndo anajua thamani ya uhai. Yule ambaye muda huu amehifadhiwa kwenye jokofu, anapigwa na baridi, wallahi ameondolewa nguo zake zote, akavalishwa nguo mashuka tena machafu, akaondolewa mpaka nguo zake za ndani, amewekwa mle, hana uwezo hata wa kugeuza shingo yake wala kumtoa nje, anailamba katika jicho lake. Basi huyu leo anaita, ananadi, ee Allah,
Ee Allah, ee Allah, iko wapi thamani yangu? Uko wapi utukufu wangu? Iko wapi mali yangu? Wako wapi wapenzi wangu? Wamenitoa katika nyumba yangu nzuri, wamenitoa kwenye kitanda changu, wamekuja kunilaza kwenye sehemu ambayo wanakohifadhiwa samaki wabichi wasioze wakaharibika. Mimi leo, mimi nimekuwa sehemu ya samaki leo. Iko wapi leo thamani yangu? Basi huyo anawatazama walio hai, anawatazama wanapokimbia, anawatazama wanapoongea, anajuta, anasema ee Allah, ee Allah, wallahi lau na mimi leo ningekuwa na neema kama ile ya uhai, nisingefanya mzaha, bali ningetumia ile neema kuitafuta nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio mwanadamu. Mwanadamu hawezi kujua thamani ya neema ila mpaka neema ile itakapotoweka mikononi mwake. Lakini sisi tulio hai, wangapi ya waswahili hapa wanaoswali, wasioswali wanyoshe vidole hapa. Alafu we hauswali, alafu unashindwa kuonyesha. Onyesha tukusaidie. Sasa unaficha nini? Tumswalie mtume. Shusha. Aya, kuna mtoto mmoja huko anasema mama we nyoosha, yuko hapa. Tumswalie mtume. Ndugu zangu, leo sina muda wa kuzungumza kwa sababu muda haunitoshelezi. Lakini wakati wa Mtume Muhammad, maswahaba walikutana kama hivi. Sasa mmoja akawaambia wenziwe, jamani, mimi nina jambo, nina rai, nataka niwafikishie. Akasema, kwa nini tusimlilie Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ili mmoja wetu atakapokufa, basi huyo aliyekufa awatokee wenziwe katika ndoto na kisha awaeleze yale yanayokutana nayo huko. Amoni kwamba hii itawafanya walio hai kufanya juhudi kuitafuta nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, jambo hili likakubalika mbele ya maswahaba wote wa Mtume Muhammad. Lakini mmoja katika wale akawaambia wenziwe, jamani, mimi nataka kwenda mbele kidogo. Tunaye kiongozi, si mwingine bali kiongozi wetu ni Mtume Muhammad. Tutakuwa tujafanya haki, hatujatenda wema iwapo kama hatuja kwenda kwa mtume tukapata maoni yake na maelekezo yake juu ya jambo hili. Kwa hivyo jambo hili pia likathibiti, likakubalika, maswahaba walinyanyuka na sasa wakaenda mbele ya Nabii Muhammad. Walipofika wakamueleza jambo hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mikono kuombea dua, na ilikuwa ni dalili hakika jambo hili limekubalika mbele ya Mtume Muhammad. Wakatawanyika, lakini haukupita muda katika wale mmoja akafa. Walio hai wakasema, jamani, dua zile, maombi yetu yale yamepokelewa na Allah kupitia maiti huyu. Kwa hivyo wakamchukua mzao, wakamhifadhi, wakamuosha, wakamvalisha sanda, wakamswalia. Sasa wamembeba kwa mikono yao, wakamlaza kaburini pale. Haya, leteni leli, kaletwa miti ile wakamtandikia juu. Leteni ubao, kaletwa ubao wakamfunika nao. Haya, leteni majani, akaletwa majani wakamjazia juu. Sasa ikaja zamu ya udongo, ndugu zangu, wakamfunika kwa udongo ndugu yetu yule mpaka kinywani. Kisha wakafanya dua, wakatawanyika, wamerudi nyumbani. Lakini kila mmoja yuko biza, anajua usiku kuna jambo litatokea. Wakalala hawa mpaka asubuhi. Asubuhi sasa wamekutana msikitini, lakini baada tu ya swala wametoka nje. Kila mmoja anamuuliza mzee, bwana, vipi, kuna jambo lilotokea jana? Hapana, wewe bwana. Wakaulizana wote, kaonekana katika wale hakuna yeyote aliyotokewa na jambo kama lile. Wakasema basi tusubiri labda kesho. Wakasubiri hamna kitu. Wiki ikaisha, wakaendelea kusubiri mwezi wa pili mpaka miezi sita, hamna kitu. Mwisho wakakaa kikao kujadili jambo lile kwamba inakuwaje. Kwa hivyo wakakubaliana kwamba ili jambo tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndivyo alivyokadiria. Kwa hiyo jambo lile likaanza kupotea katika akili za watu. Basi waliendelea kusubiri jamaa hawa kwa muda wa mwaka mzima, siku kama ile aliyokufa bwana yule, mwaka wake, usiku wake. Ndugu yetu yule sasa ndio akawatokea wenziwe katika ndoto hiyo. Alionekana kama vile anatoka kwenye msitu, kwenye kichaka,
Sasa anakuja tena anatumia njia hiyo nyembamba, ina kona nyingi, ina visiki, ina miba. Mwana yule anakuja kama anapepesuka hivi. Na jambo hili liliwatokea wote wale maswahaba wa Mtume Muhammad. Lakini mshauri bwana yule akasimama juu ya kila mmoja wao kwenye kitanda chake. Tena alisimama miguuni. Riwaya zinasema alisimama kwenye miguu ili wamuone vizuri. Kwa hiyo aliposimama, yeye akawa wa mwanzo kuwatolea salamu wale walio hai. Wale walio hai wakaitikia salamu. Na baada ya salamu, wote yao wakamuuliza swali bwana yule linalofanana. Na swali lenyewe ni hili: ya fulani bin fulani, tulikubaliana na tuliwekeana ahadi mbele ya mtume wetu Muhammad kwamba yoyote kati yetu atakayekufa akaitwa na Mola wake, basi awatokee wenzio kisha waeleze yale anayokutana nayo huko. Ya fulani bin fulani, hakika umetuhuzunisha, umetutia unyonge. Toka umeondoka wewe umeitwa na Mola wako, umeshamaliza mwaka mzima, lakini umeshindwa kutekeleza yale tuliyokubaliana. Ina maana ndugu yetu wewe umevunja ahadi tuliyokubaliana na kuwekeana mbele ya mtume Muhammad. Basi ndugu yetu yule akawatazama wale wenziwe, kisha akamwambia, ndugu zangu, mnanilaumu, mnayo haki ya kunilaumu, lakini wallahi wa billahi na hapa, lau mngejua yaliyonisibu msingenilaumu bali mngeniombea dua. Ndugu zangu, nakumbuka siku ile baada ya mimi kufa mlinichukua kwa mikono yenu mkanihifadhi, lakini pia mkuniacha mkaniosha kwa mikono yenu. Na baada ya hapo ndugu zangu mkanivika sana, na baada ya hapo mkaniswalia, lakini baadaye mkaniteremsha ndani ya kaburi. Nakumbuka ndugu zangu, na mliponilaza pale, kisha mlichukua leli miti ile mkaniwekea juu yake, na baada ya hapo mkachukua ubao mkanifunika nao, na baada ya hapo mkachukua majani mkanijazia juu, na baadaye mkanifunika na udongo mpaka kinywani, kisha nyinyi mkaondoka. Basi wallahi nataka niwaambie, hakuna siku iliyokuwa ngumu katika maisha yangu kama siku ile, kwa sababu mlivyoondoka tu nyuma mimi nikaekwa kikao, nikawekwa kitako, nikawa naanza kuhojiwa. Wallahi wa billahi sijapatapo kushuhudia mahojiano makali kama yale. Wale jamaa wanahoji kwa umakini wa hali ya juu, na unatakiwa uwajibu kwa tahadhari na umakini wa hali ya juu. Ukijichanganya ukajibu tofauti, wallahi wana adhabu ambazo katika dunia hii hakuna mfano wake. Hawana haraka jamaa wale, swali moja linaweza likachukua hata mwezi mzima. Wanakuoji, inafikia mahala wanakuambia tunaishia hapa, muda umetuishia, tunaondoka tutarejea. Lakini ukiwaona wanaanzia pale pale walipoishia, hawana mzaha. Ndugu zangu, nataka niwaambie, mpaka jana jioni ndugu yenu ndio nimemalizia swali la mwisho. Baada ya kumaliza swali hilo, wakanitazama wakaniita, ya fulani bin fulani, hakika leo umekamilisha mahojiano, na hakika kuanzia leo tunakuhesabu wewe ni katika watu wema, na tunaandika katika daftari yako wewe ni katika watu wema, na hakika kuanzia leo sura zetu hautaziona tena, hatutakuja tena, tunaondoka, tunakuacha huru. Ndugu zangu, baada ya kuachiliwa huru ndio nikaona nije kutekeleza ahadi tuliyokubaliana mbele ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ningewezaje kutoka mimi hadi nimethibitiwa? Ningewezaje kutoka hali ya kuwa niko chini ya ulinzi mkali?